Naam, tutaungana na Khaemba baadaye kidogo. Inaonekana tuna matatizo hapo ya mawasiliano, lakini taarifa iliyopo hivi sasa ni kuwa maeneo bunge yote katika kaunti nne za maeneo ya Nyanza, yani kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Siaya, kaunti ya Migori na kaunti ya Kisumu, hakutakuwa na uchaguzi hapo kesho, kwani umeahirishwa hadi siku ambayo IEBC bado haijaweza kutangaza. Hivi sasa naambiwa tumeweza kumpata Khaemba. Khaemba, ujambo? Unanipata? Nakupata Mashirima, ni kidogo tu ku rushwa hapa na pale na mihemko ambayo sasa tena imeibuka hapa katika kaunti ya Siaya, hususan mjini Siaya ambao ndio makao makuu ya jimbo hili, na tulivyokuwa tukisema kwamba ndio ngome ya vigogo wa NASA, ndio nyumbani kwake Raila Odinga, ndiko kutoka James hatua hii ama tangazo kwamba uchaguzi ambao ulikuwa urudiwe kesho umetupiliwa mbali umepokelewa kwa mihemko. Tayari nyuma yetu kuna moto ambao tayari umeashwa, na vile vile katika maeneo mengine katika eneo hili kuna hali hiyo ya moto ambao wenyeji wanaendelea sana sana kuweza kusherehekea. Manake walisema kwamba walikuwa wameapa kwamba hakutakuwa na uchaguzi wote. Jaribu tu kuweza kujua, je, hali vipi na wanasema vipi kuhusiana na maswala ambayo yameweza kuibuka. Pengine waweza kwa kutueleza jina lako na utueleze hatimaye IEBC imeweza kusema kwamba uchaguzi huo sasa hautafanyika kesho. Maoni yako na hatua hii ni yapi? Okay, mimi kwa jina naitwa Jack Redman, mimi nikaji hapa Siaya. Hii maneno ya kuharisha IEBC kuharisha uchaguzi wa kesho, wamefanya kitu ya ziada juu vile hali ilikuwa. Watu wa Siaya hasa na vijana ambao unaona hapa nyuma wanaimba na wanasema mambo ya uhuru must go, wangewao karibu wote walishachukua kauli, wakakata kauli kama kura itapigwa kesho ili wakufe vile huyo amesema, vile Jacom juzi alisema Kisumu, vile Kenyatta aliua watu hiyo mwaka wa 1965, watu wengine wazaliwe upya. Pengine wewe kwa kifupi maoni yako baada ya uchaguzi kuahirishwa. Mimi majina naitwa KC mwenyewe, komanda wa hii vijana wako nyumangu. Na mimi naambia mzee president sahii, hii kuahirisha uchaguzi umesaidia Mungiki ambao alileta hapa Siaya. Ingekuwa tungeoa hiyo Mungiki yote. Na hii Siaya si Kenya hii. Lakini je, ni maafisa wa polisi ambao wako katika maeneo haya, mbona unatoa madai kwamba ni Mungiki? Mazaa si maofisa wa polisi, hawa ni Mungiki. Nywele hakuna ofisa ako na dredi nyuma yake. Wakobaka na wamefunga ile kofia mukorino nyuma na wana uniform. Hawa ni Mungiki, hawa si ofisa. Mungiki. Na matumaini yake, maoni yake yule pale, je, utueleze kwa kifupi uchaguzi hatimaye umesimamishwa kesho, je, hali itakuwa sawa kabisa na kuanzia sasa tutaona moto imeweza kutoka barabarani? Okay, mimi kwa majina naitwa Odo Ganda. Mimi ndio nakuanga komanda wa youth wa Siaya hata kwa maandamano. Na tulikata kauli hapa Siaya ya kwamba hata kama Uhuru ameleta jeshi lori milioni 5, kesho hakuna uchaguzi ingefanyika Siaya. Tungekufa kwa barabara na tungeambia Uhuru Kenyatta ya kwamba hata kama tumekufa watoto wetu wamebaki. Kwa hivyo tunasema Chebukati amesaidia Mungiki wa Uhuru Kenyatta. Na tunasema mpaka Raila atakuwa president ndio Kenya itakuwa na amani. Tueleze mama jina lako na utueleze hatimaye uchaguzi umeweza kusimamishwa. Kwa majina naitwa Bento Juang. Niko sehemu ya Siaya. Na nimesema kura hatupigi. Na Uhuru ameangaisha sisi. Chakula kuna, watoto wako na shida, tuko na shida kama wamama. No election. Kama kuna Raila, hatutatoka nje. Wewe mchungaji ni wa kanisa gani, na matumaini yako baada ya kanisa sasa uchaguzi hatimaye umesimamishwa, maoni yako kama mzee wa kanisa? Kama watumishi wa Mungu Siaya, tunasema kwamba tunashukuru kwa ajili kuahirishwa katika hii uchaguzi.
tunaomba kwamba Mungu amesaidia hii nchi yetu ya Kenya, na tunashukuru sana kongole kwa serikali, pia kwa mwenyekiti kwa kuahirisha uchaguzi. Asante na tunashukuru Mungu, tunaomba amani iwe nasi milele.